Yaani Juma sio ana matatizo gani? Yaani kila siku analewa. Alafu na mke wake yenyewe nimemwona anapanda bodaboda, sio anaenda wapi? Kila siku naona huko ndani anabadilisha wanawake. Sio ana utamu gani? Na mimi nikaujaribu. Jirani. Mimi bana mke wangu niache nilale bana. Mbuzi kafia kwa muuza soko. Kumbe una balaa hivi. Ndio maana wanawake wanakung'ang'ania. Mke wangu bwana. Mke wangu umeenda tu kwa mamako, umebadilika vipi? Umekuwa hatari, unanipa vitu adimu. Kwani sielewi. Nimechoka bwana, niache nilale. Niache nilale bwana mke wangu. Bwana. Niache bwana nilale, mke wangu amechoka. Jirani. Jirani, karibu. Asante. Kwema? Kwema, umeamkaje? Salama tu, sijui wewe bana. Naamka salama. Samahani jirani. Naam. Maana chumvi imenishia hapo ndani sana. Nilikuwa naomba chumvi. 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 Ngoja angalizie basi. Ngoja tu nije niangalie mwenyewe. Ngoja angalizie bana. Jirani nachukua tu mimi mwenyewe, hata usijali. Kama unataka uje uangalie chumvi? Nakuja kuangalia chumvi. Mbona chumvi sioni? Umeweka wapi? Mimi nilikwambia niache nikusaidie kuitafuta. Lakini ukasema mimi nataka nije nitafute mwenyewe. Simona sasa chumvi yapo. Chumvi. Jirani, najua kile ambacho tulifanya asubuhi. Mimi natamani kirudie tena. Ngoja kwanza. Tulichofanya asubuhi wapi? Nini nilichofanya na wewe asubuhi? Hivi kwani wewe ujiongezi? Unadhani mke wako anaweza kukupa vitu kama vile? Paka unajisifia, mke wangu, sijui nimechoka. Mke wako hawezi kukupa vitu kama hivyo bwana. Jiongeze. Yaani hapo ndo unazidi kunichanganya. Mimi nimelala na mke wangu, nimeamka na mke wangu. Lakini unanichanganya unavyoniambia eti sijui umenipa vitu, sijui nini, unanichanganya. Huyo mke wako nilikutana naye jana huko, alikuwa amepanda boda, sijui anaenda wapi na mabegi yake.
Kwa jana ulikuwa na mimi, sio mke wako. Wewe jirani wewe. Muogope Mungu jirani. Kwa mimi jana nimelala na wewe. Jiongeze basi jirani. Kwani unachoogopa hapo kipi? Tushaanza mwanzo. Chukua chumvi, mimi naenda jirani. Ila kwa hali mapigo inaonekana kweli sio mke wangu. Sasa mke wangu atakuwa kaenda wapi? Itabidi niongee vizuri na jirani. Yeye ndo anajua kila kitu kinachoendelea hapa. Ndugu yangu, nimeitika wito. Niambie. Mimi nashukuru sana kwa kuitika wito wangu. Kwanza ndugu yangu, kiukweli nitoe shukrani sana za dhati. Napenda sana kukushukuru kwa sababu wewe umekuwa mshauri wa maisha yangu tofauti na marafiki zangu wengine. Unanishauri jambo zuri sana mimi nibadilike ndugu yangu. Lakini Juma, licha ya yote hayo, kwa nini unapenda kutumia hivi vitu? Hauoni kama vitakuletea madhara kwenye afya yako? Hapana ndugu yangu. Na hapa zote hizi nilizokunywa naona bado sijalewa. Na nina jambo kubwa sana linonisumbua, ndio nataka nikwambie ndugu yangu, kwa sababu wewe umeshakuwa ni ndugu yangu, sio jirani yangu tena. Kwa hiyo niagize kinywaji au tuendelee na maongezi? Ya, ingekuwa vizuri. Unatumia nini kwanza? Kama kuna maji, soda au chochote kile, lakini sio kilevi. Sababu wewe hizi hautumii? Sio vitu vyangu. Basi sawa. Ongea na mhudumu kwanza aniletee na mimi moja kwa. Ili niendelee kukaa sawa. Haya, sawa, nakuja. Sawa ndugu yangu. Unaitwa nani rafiki yangu? Debora. Unafanana jina lako. Mungu unatokana alikuumba siku ya Jumapili mtoto. Wewe, nifungulie bana nipige vitu. Wewe. Shukrani sana Debora. Debora wewe. Mtoto D. Una jina la dada yangu. Debora, mbona hujaleta glass? Au glasi hazipo? Sasa Juma ndugu yangu, samahani. Mwanamke nyonga huyo. Sikia. Hii mwanamke nyonga si mwanamke kinyonga. Uso muda wake wa kuitumia. Subiri mimi niondoke ndio uitumie. Sasa ndugu yangu, ukisema wewe uondoke nisitumie na nimetumia hivi vingine vyote, hivi vyote nimepiga. Haina shida. Wewe haikuzuru hii. Na leo nakunywa mimi ulewe wewe, kweli? Ndugu yangu, mimi yule nimeenda kumuelekeza alete soda 2. Nashangaa amekuletea hiyo. Achana na hizo habari ndugu yangu. Wewe piga vitu kwanza afu tuongee mambo ya kifamilia ndugu yangu. Sawa. Asante. Kwa hiyo ndio hivyo jirani. Haya maisha inatakiwa uwe una formula tofauti. Unaelewa? Ukikaa formula moja ndugu yangu, huwezi toboa katika haya maisha. Naelewa ndugu yangu. Nenda kwenye pointi ambao umeniletea hapa, alafu niko nje ya muda. Nimeacha kibarua kule. Nimekufuata wewe. Nielekeze ulichonitia Juma. Naheshimu hilo ndugu yangu. Lakini usiwe na haraka. Kwa nini una haraka ndugu yangu? Wewe tupige vitu, tufanye kama leo nimekutoa out tu ndugu yangu. Ile kodi ya pale ndani inakaribia kuisha. Alafu unaniambia habari za out.
Unajua nini? Ndugu yangu, mke wangu ananichanganya sana. Unajua bwana ndugu yangu Kidi, imefika hatua juzi nakwambia, kama ulisikia ile kelele pale. Nilisikia makelele na nilitaka nikuulize lakini sikupata kuonana na wewe. Ananiambia ana mimba yangu. Lakini kiukweli kwenye maisha yangu nimeshindwa kabisa kumwamini mtu ana kiumbe kinachoitwa mwanamke. Ananiambia ana mimba yangu. Alafu sasa leo kuamkia asubuhi jirani yangu kanifuata ndani. Unaona? Ananiambia mara habari za chumvi mara nini. Kumbe hana nia hiyo ndugu yangu. Anakuja anasema kwamba amelala na mimi siku nzima. Nilikuwa nimelewa mimi. Juma, subiri kwanza ndugu yangu. Mke wangu ana mimba anasema na kaondoka, sioni. Yaani sioni mwenendo wangu wa maisha unavyoenda, sielewi. Mke wangu ameondoka, huko ana mimba. Jirani kaja asubuhi. Anasema anataka chumvi, kumbe ananitaka. Afu anasema amelala na mimi asubuhi. Yaani ananichanganya. Yaani amelala na mimi usiku mzima mpaka asubuhi ndugu yangu. Mke wako nilikutana naye, alikuwa amebeba mabegi, yuko kwenye pikipiki. Sikufanikiwa kumsimamisha niongee naye. Nilijua tu labda anapeleka mizigo. Kumbe kaondoka. Kaondoka mwanamke wangu. Na kibaya zaidi, jirani ndo anayenichanganya sasa hivi. Kwani chanzo cha haya yote wewe kuwa na wanawake na wewe, pombe na wewe, mpaka unakuja kupostiwa kwenye mitandao huko. Shida hasa ilikuwa ni nini? Labda kama unaweza kuniambia naweza nikakusaidia hata kimawazo. Baby, mbona kuona leo haupo sawa kabisa? Mimi niko sawa, sema nakuona upo busy na mambo yako. Hamna bana, mimi nilikuwa namalizia hii movie tu hapa. Alafu tuongee kile kitu cha jana ulichoniambia, kwa sababu sikukuelewa kabisa. Ile usiku unanitumia zile message umenichanganya. Juma, mimi ni kweli hapo mwanzo nilikuwa na mtu. Sawa, wewe ni mwanaume mzuri, unajua kupenda, unajali. Lakini kwa stage hii tufikia mimi na wewe naomba tuachane. Joy, kwa nini nasema vitu kama hivyo? Yaani unamaanisha nini? Kwa nini tuachane? Hivi Juma, kila siku nakwambia utoe hizo rasa zako, utaki kunielewa. Sasa nikikupeleka babangu na mamangu, si nitaonekana toka na mvuta bangi mimi? Haya, kwa baba na mama ni mbali, kwa marafiki zangu mimi si watanicheka? Joy mpenzi wangu, nisikilize vizuri. Naomba nisamee kwa kutokukusikiliza, lakini nitatoa hizi lasta. Nisamee tu mpenzi wangu. Sawa, mimi Juma nimekuelewa. Sio unajua mimi ninapokupenda. Sema utaki kunielewa kile kitu chokwambia mimi. Sasa ndo maisha gani? Joy mpenzi wangu, unaonaje ya mazingira? Ni pazuri, nimependa. Kweli? Kweli. Nafurahi sana kuwa na wewe hapa. Yaani najihisi ni mtu wa thamani sana. Kwa sababu ninavyokuwa na wewe kama sehemu kama hizi, yani na enjoy na natamani muda wote niwe na wewe. Kwa sababu yani wewe ni mtu wa thamani sana. Na nakupenda yani sana. Lakini Juma, kuna kitu mimi kinaendeleza kichwani mwangu. Wewe ni Muislamu na mimi ni Mkristo. Hii ndoa itakuwaje? Sasa kusema yani kuhusu mimi Uislamu wangu na wewe Ukristo wako, hivyo havina shida. Mbona dini zinajulikana hapa duniani? Ni dini mbili tu, Ukristo na Uislamu. Lakini
Yaani kwa sababu mimi nakupenda, naweza nikabadilisha dini nikaja kwenye Ukristo. Hamna shida mpenzi wangu. Hivyo vitu vinazungumzika mbona? Basi sawa, nimekuelewa. Lakini Juma, hizo rasi zako nilikwambia uzitoe, hutaki kunielewa. Usijali mpenzi wangu. Hivi suni tu mimi nitanyoa. Wewe kuwa na subira. Na utakiwa mimi kuniacha. Unavyosema unaniacha mimi, Kwa nini uniache? Mimi nitakuwa kwenye hali gani yani unavyoniacha mpenzi wangu? Basi sawa, nimekuelewa. Ngoja tuone ndoa itakuwaje. Usiwe hivyo mpenzi wangu bwana. Unatakiwa uwe kangali. Yaani kwenye mapenzi yetu sisi ndio tuwe wa mfano mpenzi wangu, Kwani unataka kukata tamaa mapema hivi? Dini, nywele sio tatizo. Yaani angalia mtu ana mapenzi gani juu yako mpenzi wangu. Sawa? Ngoja basi tuagize kinywaji bwana. Au unakula nini? Juice tu inatosha. Juice. Sio hivyo sasa. Usijinyongee kama hivi. Mbona nicheki mhudumu hapa chapa. Ulikuwa umetoka? Nilikuwa nimetoka kidogo. Maana nimekaa muda mrefu nakusubiri. Ndo nafika sasa hivi, maana nilikuwa nimetoka kidogo. Juma, kiukweli muonekano wako na matendo yako ni vitu viwili tofauti. Nimechoka kudanganya, naomba tuachane Juma. Nisikilize mpenzi wangu. Wewe ndo ninayekupenda, nakupenda sana. Kwa nini unifanyie vitu kama hivyo? Juma, hujaweka mtu mwingine sahihi zaidi yangu mimi hapa. Mimi sio mtu sahihi. Kuna mapenzi yangu yamepungua kwako. Usinifanyie hivyo Joy. Joy, wewe ni mtu muhimu sana. Hayo mambo ya dini, sijui ndugu, kila kitu mimi nitaklia, kila kitu tutakaa sawa. Kwani uniache katika? Yaani unaniachaje mimi hivi? Unadhani mimi nitaishi hivi bila wewe mpenzi wangu? Usiniache, mimi nakupenda mwenzako. Au kuna kitu mimi nimekufanyia? Joy, kuna kitu chochote mimi nimekufanyia? Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Acha tu ndugu yangu. Dunia ina mambo mengi sana ndugu yangu. Sikiliza kwa makini sana. Na pointi yako kubwa kuhusiana na wewe mwanamke. Hata kama ingekuwa ni mimi, kweli ingeniuma sana. Lakini maji yakishamwagika huwezi kuyazoa. Unaelewa hicho kitu? Wewe ungemtafuta mtaalamu wa saikolojia. Wewe ingekusaidia utoke kwenye hilo janga ulilonalo. Kama itakuwa sawa, jaribu tena kufanya jambo hili. Kunja mambo yako yote, fanya nilichokuagiza. Itakusaidia sana. Mimi nimekuelewa vizuri sana. Usione kwamba nimelewa. Hapana. Mimi nimekata hizi zote, lakini bado kichwa kipo ngangani. Haya, endelee kupata vitu. Cheers vipi? Shoga yangu, mbona sasa hivi umenisusa hivi? Hivi shoga, sasa hivi hali ngumu hivi ya maisha, nacho kukimbizana na mikopo kwa ushadamu kila sehemu nipo shoga. Hata kama ndio hivyo, hata salamu kweli. Ndio hivyo shoga yangu, ndo maisha. Aya, tuachane na hayo. Jambo lilofanya ni kuite hapa. Shoga yangu, yani kuna mtu nampenda. Hivi unajua kumpenda? Ni jirani yangu, yani ninampenda mpaka sielewi. Wewe tena. Habari zenu? Salamu. Ndio huyo nilokuwa nakwambia sasa. Yani hapo unajua nimeshikika. Niingia ndani kwake sasa. Nikajifanya naenda kuomba chumvi. Nikamvuta mtoto wa kiume, nikaanza kujishaua. Nikaweka matashtiti, lakini mtoto wa kiume kakaza. Nimejishaua. Fanya kama unaniona. Lakini mtoto wa kiume kakaza. Yaani ule sijui ukoje. Kujishaua kote kule, shogangu nimetoka pale nimeaibika yani. Nikawaza nikikutana naye sijui nitamwangalia kwa jicho gani, na ndio hivyo nishapenda. Karibu Bwana Juma. Hapa ndio nyumbani kwangu. Asante bwana mtaalamu. Nimekaribia. Ya, hapa ni nyumbani, lakini nina ofisi ambayo nafanyia shughuli zangu. Iko hapo maeneo ya stendi. Na leo kwa sababu ya dharura na heshima ya ndugu mchafuzi, nimeona ni vizuri nikusubiri hapa nyumbani kwa ajili ya kuja kusikiliza ujio wako. Karibu sana. Shukrani sana bwana mtaalamu. Hivi naweza nikapata maji hapa? Ya, kweli kabisa unaweza kupata, ngoja nikupatie. Sasa alichukua. Karibu. Kwa majina naitwa Banu Michael na ni mtaalamu wa afya ya akili, na pengine ningetamani kusikia leo kitu gani kimekuleta kwangu. Nashukuru sana. Yaani unajua mimi nimefunga hii safari kuja kwako mtaalamu kutokana na ndugu yangu. Labda sidhani, lakini sijui. Yeye labda amekuwa tu akiona yeye anasema mabadiliko kwangu. Juma, unakunywa sana pombe. Juma, unabadilisha sana wanawake. Juma, unamnyanyasa mwanamke wako. Lakini mbona mimi najiona niko sawa, ndugu mtaalamu? Sasa labda wewe unielekeze ndugu mtaalamu. Kwa hivyo nitakupatia
karatasi yangu fupi ambayo inaonyesha tathmini fupi, kisha utaipitia na utajaza pale ambapo unahitaji. Na kama kuna changamoto yoyote ambapo unaona ni vigumu kujibu swali, basi utaniambia ili niweze kukusaidia. Tafadhali, hii ni karatasi ambayo inaonyesha maswali ya tathmini, na hii ni karatasi ya kukubaliana na mimi kufanya kazi yangu kwa siku ya leo. Kwa zote ninaomba unisaidie kuzijaza. Peni nichukue. Nikupe pole kwa changamoto ambazo umenieleza, lakini pia nimechukua tathmini yako ambayo nitaifanyia kazi. Kisha tutakutana siku ya tarehe 29. Naomba tuonane saa 2 kamili asubuhi kwa ajili ya kuja kupatia tathmini yako, lakini pia kuanza matibabu rasmi. Kama una jambo lolote la kunieleza kabla ya kukutana tena. Kiukweli sioni changamoto yoyote. Labda tukutane hiyo tarehe ulosema wewe. Itakuwa vema kwa sababu wewe ni mtaalamu. Kuna kitu unaweza ukawa umeona kwangu. Mimi najiona niko sawa. Lakini rafiki yangu kwa sababu kasema nije nionane na wewe, yeye anaona mimi siko sawa. Naomba tu tukutane hiyo tarehe, itakuwa vizuri. Juma nataka tena Juma, umnyima naona huruma Juma. Juma nataka tena Mambo dada. Poa, mzima. Mimi mzima, sijui wewe. Mimi mzima. Unaitwa nani binti? Mimi naitwa Sara. Wananiita Juma hapa, Tiger Nyama jina la kisanii. Oh. Nimetoka zangu studio. Mimi niko natafuta dada anaweza kunisaidia kazi zangu. Kazi kama kazi gani? Kunifulia nguo zangu, kuniwekea viatu vyangu safi, yani chumba kiwe clean. Utanipa shilingi ngapi? Usijali, mimi nitakulipa. Basi sawa, twende. Kwa tuondoke. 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 Sasa hapa ndo ninapoishi. Karibu nyumbani. Nani sawa? Oh. Sasa nguo ndo hizi hapa. Zipige povu kweli kweli yani. Haina shida. Zingae kama mimi. Unaona nilivong'aa mtoto. Mimi narudi studio sasa. Sawa, lakini nikimaliza sina vifaa usafi na ndani. Utafanya usafi, ufunguo nimekuwekea pale chini. Basi haina shida. Mimi sio muda narudi. Basi sawa. Sawa, hizi hapa nguo. Sawa. Sawa. Kwa hiyo sasa Kama unajalipa vifaa vya kufulia. au sio vipo kwa hapo ndani? Basi haina shida. Utavikuta kwa hapo. Haina shida. Mimi ndo naenda studio. Basi
Basi sawa. Baadaye. Haya poa. Halo boss. Ile kazi ulionituma nimeshamaliza. Maana humu ndani yupo peke yake. Kwa hapo ni wewe tu. Ndio boss. Hivi ninachokiona ni macho yangu au naota? Wala hata wote. Yaani hicho unachokiona ndivyo kilivyo hivyo hivyo. Ngoja kwanza. Huyu mtu nilomwacha nifanyie kazi zangu yuko wapi? Huyo mtu unayemzungumzia wewe, yule ni mtu ambaye nimemwagiza mimi kuja kukupeleleza wewe hapa. Maana mimi sikuelewi. Halafu kitu kingine, Juma, nataka kujua mwafaka wangu mimi na wewe. Nini kinachoendelea? Maana sielewi hapa katikati kuna mazonge kibao yamejitokeza. Hem, nieleweshe kuhusu hilo kwanza. Yodi, nisikilize vizuri nikwambie. Kichwa changu sasa hivi hakifocus kuhusu mapenzi. Yaani mimi na focus kuhusu hela tu. Ndio maana muda wote naingia studio na force mazingira. Yaani mimi mkondo wa hela unapoenda na mimi nipo huko na focus kuhusu hela. Mimi sitaki kuhusu mapenzi, kusikia kitu chochote kinachohusu mapenzi. Sio kama unanielewa. Mimi sikutaki wewe Judy, shida nini? Haujui shida eh? Si ndio? Shida ipo. Unajua kwa nini? Kwa sababu nakulisha, nakuvisha, na kuhudumia kila kitu wewe. Afu nasema eti nina focus sasa hivi kuhusu hela na wala sitaki mapenzi. Yaani wewe una focus kuhusu hela ndio umegundua saa hizi. Na kati kila kitu mimi nakuhudumia. Haya, umekuja umetoka na mwanangu. Nilikuwa sijui nikaja kujua. Hapo hapo nakuja kugundua tena unaishi na mkeo ambapo kodi nalipa mimi. Una akili kweli wewe? Afu unakuja unanikataa mimi? Judy, nisikilize kwambie kitu. Oa, babu mimi yani sasa hivi sisikilize kuhusu mapenzi. Yaani na focus kuhusu hela. Yaani hela ndo kila kitu. Alafu usichokijua sasa. Mimi chumvi hapa. Ndio maana katembea na ile mdogo wako, sijui rafiki yako, sijui nani. Mimi sielewi. Mimi chumvi, yani ukinikosa kwenye chips utanikuta kwenye mboga, ukinikosa kwenye mboga utanikuta hata kwenye uji. Mbona unapigizana kelele na mwanamke? Alafu mnawapa faida majirani. Ndio nini sasa? Eti sister, nini kinachoendelea? Muulize huyo ndugu yako wewe. Aniulize nini wewe? Wewe mimi nishakwambia, mimi sikuhitaji. Unaningangania nini shoga yangu? Wewe usiondoke, shida nini? Kwa hiyo unajizima data wewe. Si ndio? Unajizima data, si ndio? Sasa ni hivi. Vitu vyangu vyote naomba unirudishie. Vyote unavyojua mimi nimekuhudumia na nimekununulia. Vyote nirudishie. Wenzio huko vibenteni wengi wananitaka. Sawa eh? Hii nyumba kodi bado haijaisha. Naomba uachie chumba, kuna mtu kwanza huwa ananisumbua muda wote na kuja kumweka mtoto mdogo mbichi, umenielewa? Sio wewe. Tumbili mmoja. Rudisha kila kitu. Unitishi bana, mimi nishakuzoea wewe. Umenizoea? Nikirudi hapa kieleweke. Niangalie na ile kofia yako ya muuza utumbo. Asali hapa. Shamba nini? Yaani haya matatizo. Shobo zote zinaenda kwa bibi mkubwa wangu kunizaa Ensam. Pola mazote ziende kwa mama. Kwa mama kunizaa Ensam ndio shida. Alafu nimekumbuka, vipi ile swala kuhusu daktari wa afya ya akili ulienda? Lile limeenda ndugu yangu, amenipa vipindi kama viwili, kwa hiyo inabidi nirudi tena. Hakikisha unarudi na chochote atakachokuambia zingatia basi.
Ndio maana sasa hivi sitaki kuhusu mapenzi. Yaani sitaki kusikia kitu chochote kinachohusu mapenzi ndugu yangu. Nachanganyikiwa. Yaani mimi napata hela sasa hivi, mkondo wa hela unapoenda huko nafuka. Na focus na hela. Kila kitu kuhusu hela tu mwanangu, ndio maana sasa hivi nafasi kuhusu studio nini. Naelewa ndugu yangu, msaada wangu. Mimi narudi kwa dokta. Jitahidi uende kwa sababu lile ni jambo la muhimu sana. Jirani, nipo ndani ndugu yangu. Aise. Shughuli. Sema na wenyewe wanasemaga ugomvi wa wavua nguo usiingilie. Kuna siku moja nitakuja kuzalilika. Haki ana. Juma. Sasa unaingia ndani, nani atakuja kuanua nguo? Nimesahau ndugu yangu. Ndio maana nimerudi. Nguo hizo mimi mwenyewe natoka hapa. Maana nimepiga msuko. Natoka. Wewe wapi ndugu yangu? Haya kuhusu bwana Juma. Zingatia sasa. Haina noma, nitarudi. Haya. Nishakuelewa sana. Sawa Juma. Haina noma. Kwenye historia yako uliponieleza ulisema kwamba unapitia changamoto ya kutokumjali mkeo, lakini pia ulevi pamoja na kubadilisha wanawake. Hizo ni dalili mojawapo zinazoonyesha kuwa tathmini yetu imefanya kazi. Sambamba na hilo, mtu mwenye sonona mara nyingi mawazo yake haya mara nyingi huwa hasi na wakati mwingine huwa chanya. Kwa hivyo hii huathiri utendaji kazi siku hadi siku. Kumbe inawezekana tathmini yetu imetuambia ukweli. Kwa hivyo tutakuwa na vipindi visivyopungua 8 na kila kimoja kitakuwa na dakika 30 hadi 90. Nitaomba ushirikiano wako ili kuweza kufanikisha matibabu. Kwa kuwa umeshakubali na umenieleza kwamba una nia ya kuacha pombe na una nia ya kuacha kuwa na wanawake wengi na una nia ya kumrudia mkeo na kumpenda, basi ninaandaa mkakati maalum ambao utakuwa mkakati wa mwezi mmoja, kisha tutapima mwenendo wako wa mabadiliko yako sasa. Aha. Inaonekana ni mikakati kabambe kabisa ya kurejelea maisha yangu ya awali. Mtaalamu, nashukuru sana. Asante sana. Nashukuru sana. Karibu sana. Najiona ni mwenye furaha. Kama niko huru. Kaka, ili swala la msiba limenihuzunisha sana. Limenisikitisha sana. Ni kweli mdogo wangu. Ile swala la msiba limetuhuzunisha sana. Leo tutafanyaje ndio imeshatokea mdogo wangu? Kwa hiyo kakangu ulikuwa na wazo gani hapo? Mdogo wangu. Hasa unajua mazingira mtaani. Na unajua maisha ya nyumbani yalikuwa magumu. Mimi ningependa tuingie kwanza mtaani tukachangisha. Sahihi kakaangu, wazo zuri. Kwa sababu tukiendelea kukaa hapa hivi nyumbani ni kama uchulo. Kabisa mdogo wangu. Ngoja sasa mimi niingie ndani nikaangalia hapo daftari, tuingie tu mtaani tukachangisha. Sawa kakaangu, mimi unanikuta nipo hapa na kusubiri. Sawa.
Kaka samani. Niambie kaka. Kaka kama nishakuona. Na mimi pia kama nimewahi kukuona. So ulikuwa unakuja kwa dada yako pale. Ndio kakaangu. Niambie, naona umenisimamisha. Hapa unavyoniona nimefiwa na mtu wangu wa karibu sana. Pole sana kakaangu. Asante, ila nipo kwenye harakati za kukusanya mchango lambilambi kidogo ili tuweze kumstiri dada yangu. Soma tapeli kweli nyia. Kakaangu kama unavyoniona hivi. Kakaangu mimi nimefiwa. Umefiwa? Msiba. Pole sana. Na ni nani ambaye ametotoka sasa? Dada yangu. Hapana dada yangu, sisi sio matapeli. Unaweza ukaiona picha yake. Si Mariamu jamani. Nitakuja tu kuko msibani kuleta na maua mchana. Dada yako? Dada yako yupi? Dada yangu Mariamu. Sawa. Utaratibu ukoje sasa? Utaratibu uliokuwepo hapa tunadili kwanza na swala la mchango. Wachangisha kila nyumba ili tuweze kumstiri dada yangu. Basi sawa, tutaonana msibani. Pole sana. Sasa kwa sababu mimi ni familia pia na kutokana na ninavyoishi na Juma pale, naomba na mimi niingie miongoni mwa nyinyi ambao mnachangisha hizo rambirambi. Nizunguke mtaa kwa mtaa, alafu tukutane msibani pale. Itakuwa vizuri pia. Basi sawa, mimi naenda kwa Mangi kununua daftari, alafu nipite nikusanye. Vipi? Huku ushapita? Huku nahisi mdogo wangu wa kiume alishapita. Nahisi bado mtaa nyuma hapo. Okay, sawa basi. Mimi nitapita mtaa huu. Alafu baadaye saa 7 tukutane pale msibani. Mariamu atajika? Asa atakuwa kafakafaje, yani kafakafaje? Kapata gono? UTI sugu? Dege? Au ukimwi? Huyu Juma huyu atakuwa kamuua mwanamke wake kwa ukimwi. Kwa sababu sio kwa vile vibelenge alivyokuwa anavibadilisha mule ndani. Leo Mwajuma, kesho Fatuma, mara lile libigi mama. Juma kashaua mtoto wa watu sasa. Hapo atasingizia alikuwa anajifungua mimba ikaharibika. Alikuwa anajifungua mimba ikatoka. Sema sawa. Acha nichukue jukumu. Nikusanye lambi. Hizi taarifa nimfikishe Bwana Juma. Kaka. Unajua kifo cha dada yetu Mariamu kimenuma sana kaka. Kimenuma sana. Ni kweli. Lakini mimi naona kama tunahangaika sana sisi. Inabidi tumpate muhusika ili naye aweze kujua. Hapo kaka. Hivi taarifa za msiba Shemu anajua? Sidhani kama anajua. Angekuwa anajua tungekupo naye sasa hivi tunahangaika. Mimi naona twende tukajaribu kumpa kwanza taarifa. Basi sawa, twende. Asante. Dada, habari? Salama, karibuni. Sasa hivi. Safi. Asante. Hivi Bwana Juma tumemkuta hapa?
Bwana Juma ametoka. Tulikuwa tuna taarifa naye za muhimu sana. Taarifa gani hizo? Mama, mnaweza mkanipa hata mimi pia nikaja kumfikishia. Wewe ni jirani yake? Of course mimi ni jirani yake. Basi sawa, mimi na kakaangu hapa tulikuwa tumeleta taarifa za msiba. Bwana Juma amefiwa na mke wake. Juma amefiwa? Ndio. Amefiwa na mwanamke gani huyu? Juma amefiwa na dada yetu sisi ambaye ni Mariam. Mariam? Maana Juma naye ana wanawake kibao, yani huko kote kawabaruza baruza. Mwanamke mwembamba huyo Mariam huyu au? Yaani Juma Mariam huyo nimfahamu mimi. Ndio huyo. Makubwa. Poleni jamani. Asante dada yetu, basi utamfikishia habari. Hata msijali, zimefika. Yaani akija tu nitamwambia kama mlivyoniambia nyie. Karibuni sana. Poleni, karibuni. Asante dada yetu. Kafiwa? Makubwa. Nikaendelee na mchezo. Juma nataka tena Juma, umnyima naona huruma Juma. Juma nataka tena Juma. Wewe vipi? Mbona niangalie hivi? Kwa hiyo chumba changu umekifanyia maonyesho ya 8 ongo? Na bado. Haukumbuki juzi nilikwambia nini wewe? Unajizima data. Hivyo Judy, hivyo unajionaje mshikaji wangu? Yaani chumba changu umekifanya maonyesho ya 8, umetoa vitu vyangu, umeweka sungula uongo? Unajizima data? Kwa taarifa yako mimi nilikuwa naongea maanisha. Nilikuwa na mwanaume kama wewe. Sungula sasa wanajimwaya huko ndani. Vitu tayari nishatoa, nimeenda kuvipiga bei. Kwa taarifa yako, una msiba baba. We nini bana, mimi nishakuzoea wewe porojo zako hizo. Na nilikwambia yani mimi kurudiana na wewe siwezi kurudiana na wewe. Hivyo unaningangania mimi kwa nina nini babu? Vipi mbona unaningangania sana wewe shoga yangu? Shida nini jamani? Lawama zote zende kwa mama jamani, kwa Ensam. Aise Juma, Judy. Kila siku mnapigizana makelele tu humu ndani. Makelele mimi nimeshachoka sasa. Muda sio mrefu nampigia baba mwenye nyumba hajawahamisha kwa sababu nyie ndio mnaonekana vigangu la waiste yenu. Alafu na wewe kuna msiba mpaka muda huu hapa na macheni yako na wakati aliyokufa ni mtu wako wa karibu kabisa. Hiyo unazingua Juma. Ndugu yangu, unajua wewe ndio ninaye kuamini. Ila akiniambia huyu kichwa kipo kabisa kwa sababu mimi simfikirii kabisa kuhusu. Yaani kuhusu yeye mimi nishatoa akili kuhusu yeye, simfikirii kabisa. Sasa nisikilize. Huo msiba wa nani ndugu yangu? Labda nikusikilize yeye kwanza. Shemeji amefariki, Mariam.
Na hapa ninapoongea nimetoka kukusanya lambi. Nikawa nimekuja hapa ni angalia mazingira yangu vizuri niende msibani. Sasa malizana kubishana na huyu mwanamama, alafu ukishamalizana kubishana uje msibani bwana. Jirani. Jirani nini? Mimi nikikwambia uniamini. Haya, na jirani yako kaja akakwambia. Umeamini hujaamini? Cha kufanya hapa ndugu yangu, ufanye tu uende msibani. Mimi yule Mariam sina hata ubaya naye. Kiukweli yule mwanamke mwenzangu ulimtongoza kama ulivyokuja kunitongoza mimi mshangazi. Sawa Cha msingi sina ubaya naye. Twende tukamstiri mwenzetu. Habari ndio hiyo. Chumba ushakosa baba, nafuga sungula, msibani kuna kuhusu, hadi na kuonea huruma maskini. Twende tu msibani. Hujasweti bado? Ha. Bizito Koti zito. Nenda msibani baba. Pole. Sharobaro, mimi chumvi. Mimi nini? Chumvi. Watu wameona hadi sukari hapa. Chance. Bwana Juma, umefuata nini msibani? Akati wewe ndio chanzo cha matatizo, chanzo cha dada yangu kufa. Umefuata nini? Cheki kwanza ulivyovaa. Unakuja msibani umevaa nguo zimechanika chanika. Unadhania msiba wa wasanii huu? Unadhania upo studio? Msiba wa dada yangu lazima astiliwe vizuri. Bwana shemeji, naomba nisikilize vizuri. Naomba tu nimzike dadako, nimzike tu mke wangu. Samani lakini bwana shemeji. Wewe, unaona watu waliojaa hapa hivi? Sitaki washangae zaidi walivyoshangaa sasa hivi. Naomba uondoke. Bwana shemeji. Naomba uondoke. Nisije nikakuvulia kanzu wewe. Waungwana. Hem, nisikilizeni vizuri. Tejo, nisikilize. Juma. Makelele yako unayoyataga kule, hapa siyahitaji. Tuko msibani hapa. Ndio kwanza wamefika watu si 5, si 6. Haya, mnapopiga hizo kelele, huo msiba sisi ndio tutaenda kumstiri pekee yetu watu 4 hapa. Hemu kuwa na stara Juma. Vitu vingine wewe unafikiria. Unaona mchelewesha au mjomba ondoka. Ondoka kabla sijavua kanzu, ondoka. Hem, subiri basi. Ngoja kwanza. Ondoka. Ondoka. Hem, subiri basi kwanza. Vijana wangu. Aondoke huyu. Tumsalie mtume vijana. Jamani, tunakosa tuna msiba bado mchanga kabisa. Kwa nini mnamfukuza vijana kuna nini? Angalia alivyovaa naendana na nyie. Vijana wangu mimi ni mtu wa makamu na nakwambia mwanangu. Tunachukua kumstiri mwenzetu. Umeelewa vijana? Msalini mtume jamani. Sawa? Kaka. Mimi simtaki. Mtamaliza tofauti zenu baadaye. Simtaki, nimesema simtaki. Ungenisikiliza basi, naomba tu nimzike mke wangu. Ngoja kwanza tuongee na huyo alafu. Juma, nilikuwa nakuonya kila siku. Umeona sasa matokeo yake? Punguza jazba. Punguza jazba kijana. Simtaki. Punguza jazba. Nitamchukua dada yangu nene nikamzike mwenyewe mimi mnajua. Tulia kaka. Tulia. Kaka tulia. Jirani. Haya yote unayataka mwenyewe. Nendeni kule nyewe, mimi namalizana nayo. Simtaki, malizana naye simtaki msibani. Baba, ngoja nikupe ushauri babangu. Sasa hivi baba bado ana hasira dada. Hebu mkaa pembeni kidogo. Wakimaliza kuzika mtaongea, mtamaliza tofauti zenu. Juma, nilikuwa nakuonya kila siku.
Ona sasa leo. Hebu sikia. Ungeniacha tu nimzike mke wangu. Mbona mimi nilikuwa nampenda sana? Shida sio mimi. Ndugu wa marehemu. Subiri niongee nao. Alafu tukifikia muafaka, utakuja tu kumstiri mke wako. Basi sawa, mimi nipo hapa. Sawa. Jamani, tuendelee na masuala mengine kwanza. Tupunguze hizi kelele. Nahitaji huu msiba uishe kwa amani. Naombeni mtulie, sawa? Ndio. Naombeni mtulie. Huyu marehemu anahitaji kustiriwa kwa amani. Azikwe kwa amani. Tumeelewana? Hizi kelele sizihitaji. Tejo, nenda kapumzike kwanza. Tumeelewana? Ndio. Sawa. Hello everybody, my people, good people. Kwa majina naitwa Michael Sabino Sinka, almaarufu Kamiko Michael Mexico people. Tunapenda kuwashukuru wapenzi wote wa Winga wa Mapenzi kuanzia episode 1 mpaka final episode. Kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza kwa wewe ambayo iliingia kwenye mahusiano ambayo yakawa sio official, yani aka official lakini ukatendwa katokea mistake hapa na pale, lakini utakuwa umejifunza kitu kutokana na hii tafsiri. Huu ni mwisho, lakini ni mwanzo mzuri wa kitu kizuri pia. Kwa hiyo tusichoke kutufuatilia kwenye chaneli yetu ya Kamiko Michael, usichoke kucomment, usichoke kusubscribe na kushare, turn notification. Mwisho wa kitu kizuri ndio mwanzo wa kitu kizuri. Kwa hiyo tumemaliza episode yetu, tumemaliza series yetu ya Winga wa Mapenzi. Tumemaliza series yetu ya Winga wa Mapenzi. Lakini sio mwisho wa kutoa series zingine au movie zingine. Tumemaliza Winga wa Mapenzi, itakuja series mpya lakini sitowaambia, mtaona kwenye account hapo. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification. We out. That me, Kamiko Michael Mexico people in the beauty. Love you my people guys. Yo.